Anne Musungu, KTN News, Nairobi. Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet walijitokeza katika mji wa Itena na kumtetea aliyekuwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen. Wakazi hao wanasema kuwa walimchagua Murkomen kama seneta wao wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kabla ya kuteuliwa kama waziri wa barabara, jambo ambalo lilimlazimu kujiuzulu. Sasa wamemtaka rais kumrudisha kwenye cheo chake cha waziri ili kukamilisha miradi ambayo alikuwa amewaahidi wakazi wa maeneo hayo na Wakenya kwa ujumla. Ingawa ni 2 years, hatuwezi sema hajafanya kitu kwa sababu serikali ilikuwa bado inajipanga na alikuwa amechora mambo mingi, maendeleo mingi sehemu hii yetu ya Elgeyo Marakwet na Kenya mzima. Na pia amesaidia rais wakati wa campaign na kila kitu. Kasi ambaye alifanya kwa hii muda kidogo, hakika hakulemea upande moja, ameenda almost parts of the country. Na hata Elgeyo Marakwet amefanya sehemu kidogo. Sasa tungeomba ya kwamba hiyo sehemu yenye hajakamilisha, angepewa hii nafasi akamilishe tamu yake. Usafiri.